Kitabu cha Enoki, sura ya 17 mpaka sura ya 26. Lakini pia tutaitazama sura ya 27, ambapo katika sura 27 tutangazia mafumbo. Sura 16 mpaka sura 26 tutangazia safari za Enoko katika dunia na kuzimu. Safari ya kwanza, sura 17, kitabu cha Enoko ndani ya HMG Africa. Sura ya 17. Wakanichukua wakanileta mpaka mahali ambapo wale waliokuwamo walikuwa kama mwali wa moto, nao walipotaka walionekana kama wanadamu, na wakanileta mahali pa giza na mlima ambao kilele chake kilifika mbinguni. Kisha nikaona mahali pa mianga na hazina za nyota na za ngurumo, na katika vilindi vya mwisho ambapo palikuwa na upinde wenye moto na mishale na podo lake na upanga wa moto. Wakanipeleka kwenye maji ya uzima na kwenye moto wa magharibi upokeao kila machweo ya jua. Nikafika kwenye mto wa moto ambao moto unatiririka kama maji na kumwaga ndani ya bahari kubwa kuelekea magharibi. Nikaona mito mikubwa, nikaufikiria ule mto mkubwa na giza kuu. Nikaenda mahali pasipotembea mtu. Niliona milima giza la baridi na mahali ambapo maji yote ya vilindi hutiririka. Nikaona vinywa vya mito yote ya dunia na kinywa cha vilindi. Sura ya 18. Nikaona hazina za pepo zote. Nikaona jinsi alivyokuwa amevipa viumbe vyote na misingi mara ya dunia. Kisha nikaona jiwe kula pembe la dunia. Nikaona pepo nne zinazobeba anga la mbingu. Nikaona jinsi pepo zilivyotandaza kuta za mbingu na kusimama kati ya mbingu na nchi. Nikaona pepo za mbingu zikigeuka na kuleta mzunguko wa jua na nyota zote kwenye machweo yao. Nikaona pepo duniani zikibeba mawingu. Nikaona njia za malaika, nikaona mwisho wa dunia, anga la mbingu juu. Nikaendelea na kuona mahali palipowaka mchana na usiku, palipo na milima saba mawe ya ajabu, mitatu upande wa mashariki na mitatu kusini. Na zile za upande wa mashariki, moja ilikuwa kito cha rangi na moja ya lulu na moja ya kinto, na nyingine upande wa kusini wa mawe mekundu. Lakini hiyo ya kati ilifika mbinguni katika kiti cha enzi cha Mungu cha alabasta na kilele chake cha yakuti samawi. Nikaona moto uwakao na ngambo ya milima, hii ni sehemu ya mwisho wa dunia kubwa, hapo mbingu zilikamilishwa. Kisha nikaona shimo lenye kina kirefu lenye nguzo za moto wa mbinguni, na kati yao nikaona nguzo za moto zikianguka ambazo zilikuwa sawasawa kwa urefu kuelekea kilindini. Na zaidi ya kuzimu, nikaona mahali pasipo anga la mbingu juu wala hapana nchi chini yake. Nikaona huko nyota saba kama milima mikubwa iwakayo moto, nami nilipouliza habari zake, malaika akasema mahali hapa ni mwisho wa mbingu na nchi. Hapa pamekuwa ngome ya nyota na jeshi wa mbinguni, na nyota zitandazo juu ya moto ni wale waliwasi amri ya Bwana hapo mwanzo wa kuzuka kwao, kwa sababu hawakutoka kwa nyakati zao zilizoamriwa. Naye akawakasirikia na akawafunga mpaka wakati unapotimia hatia yao, miaka 10,000. Sura ya 19. Na Ulieli akaniambia, hawa watasimama malaika waliojifungamanisha na wanawake, na roho zao zikichukua sura mbalimbali zinawatia unajisi wanadamu na watawapoteza. Hii inaendelea ukurasa wa 46. Watoe zabihu kwa mashetani kama miungu. Hapa watasimama mpaka siku ya hukumu kuu, ambayo watahukumiwa hadi kuisha. Na wanawake katika malaika waliopotea watakuwa vinara, na mimi Henoko peke yangu niliona ono misho wa vitu vyote, na hakuna atakayeona kama nilivyoona. Sura ya 20. Majina na kazi za malaika wakuu saba. Sura ya 20. Na haya ndiyo majina ya malaika watakatifu wanaokesha. Ulieli mmoja wa malaika watakatifu, ambaye yuko juu ya ulimwengu na juu ya Tartarusi. Rafaeli mmoja wa malaika watakatifu, ambaye ni juu ya roho za wanadamu. Na Lagueli mmoja wa malaika watakatifu, ambaye analipiza kisasi juu ya ulimwengu wa vinara. Mikaeli mmoja wa malaika watakatifu, yeye aliyewekwa juu ya sehemu ya wanadamu na juu ya machafuko. Saragiel mmoja wa malaika watakatifu, ambaye amewekwa juu ya roho watenda uzambi katika roho. Jibrili mmoja wa malaika watakatifu, aliyejua pepo, nyoka na makerubi. Ramieli mmoja wa malaika watakatifu, ambaye Mungu amemweka juu ya wale wanaoinuka.
sura ya 21, ambapo katika sura 21 tunatazama nafasi ya awali na ya mwisho ya adhabu ya malaika walioanguka kutoka nyotani. Sura ya 21. Na nikaenda mahali ambapo mambo yalikuwa yamechafuka, kisha nikaona huko kitu cha kutisha. Sikuona mbingu juu wala nchi yenye msingi, bali mahali pabaya na pabaya zaidi. Kisha nikaona nyota saba za mbinguni zimeunganishwa ndani yake kama milima mikubwa iliyowaka moto. Ndipo nikasema, wamefungwa kwa dhambi gani na kwa sababu gani wametupwa humu? Ndipo Urieli, mmoja wa malaika watakatifu aliyekuwa pamoja nami na mkuu wao, akasema, Henoko, kwa nini wauliza na kwa nini una hamu ya kweli? Hao ni katika hesabu ya nyota za mbinguni walioasi amri na wamefungwa hapo hata miaka 10,000 wakati ulioletwa na dhambi zao itimie. Na kutoka huko nikaenda mahala pengine palipokuwa panatisha zaidi kuliko hapo kwanza. Nikaona kitu kibaya zaidi. Moto mkubwa huko ukawaka na kuwaka. Nguzo kubwa za moto zinazoshuka, wala ukubwa au kubwa wake sikuweza kuona wala sikuweza kuzania. Ndipo nikasema, mahala hapa panatisha kama nini na pabaya sana kutazama. Ndipo Urieli akanijibu, mmoja wa malaika watakatifu waliokuwa pamoja nami, akaniambia, Enoko, kwa nini una hofu na woga namna hii? Nami nikajibu, kwa sababu ya mahala hapa pa kutisha na kwa sababu ya maonyesho ya uchungu. Akaniambia, mahala hapa ni gereza la malaika na hapa watakuwa gerezani milele. Sura ya 22. Kisha nikaenda mahala pengine, naye akanionyesha upande wa magharibi, mlima mwingine mkubwa na wa jabali gumu. Na ndani yake palikuwa na mahali palipo na mashimo mapana na laini sana. Jinsi ni laini mahali palipo na mashimo na kiza kutazama. Na palikuwa na mashimo manne ndani yake yenye kina na laini sana. Matatu katika hayo yalikuwa na giza na moja nyangavu. Na palikuwa na chemchemi ya maji katikati yake. Nami nikasema, kisha Rafaeli akaniambia, mmoja wa malaika watakatifu waliokuwa pamoja nami, na kuniambia, mahali hapa patupu pameumbwa kwa kusudi hili hili, ili roho za wafu zikutane humo, ndio kwamba roho za watoto watatu zikusanyike hapa. Kutoka huko nilikwenda mahali pengine hadi magharibi ya mwisho wa dunia. Nami nikaona moto uliokuwa ukipita bila kupumzika, wala haukusimama mwendo wake mchana wala usiku, bali unakimbia mara kwa mara. Nikauliza, ni nini hiki kisichotulia? Ndipo Ragueli, mmoja wa malaika watakatifu waliokuwa pamoja nami, akanijibu na kuniambia, njia hii ya moto ni moto wa magharibi ambao unawatesa mianga yote ya mbinguni. Sura ya 24 mpaka sura 25 tunatazama milima saba kaskazini, magharibi na mti wa uzima. Sura ya 24. Na kutoka huko nikaenda mahala pengine pa dunia. Akanionyesha safu ya milima ya moto inayowaka mchana na usiku. Nami nikapita mbele yake, nikaona milima saba mikubwa ikitofautiana kila mmoja na mwingine. Na mawe yake yalikuwa fahari na mazuri yenye kupendeza kwa ujumla, yenye sura utukufu na uzuri wake kwa nje. Tatu kuelekea mashariki zilijengwa jua nyingine, na tatu kuelekea kusini moja jua hii, na mifereji ya maji yenye kina kirefu ambayo haikuungana na mwingine awaye yote. Na mlima wa saba ulikuwa katikati yake, na ulikuwa mrefu kuliko wao kama kiti cha enzi, na miti yenye harufu nzuri ilikizunguka kile kiti cha enzi. Na miongoni mwao ulikuwa hapo mti ambao sijaunusa wala hapakuwa nao wala haukuwa kama huo, ulikuwa na harufu nzuri kupita miti yote, na majani yake na maua yake, na miti yake hainyauki milele, na matunda yake ni mazuri, na matunda yake yanafanana na tende za mitende. Ndipo nikasema, mti huu ni mzuri kiasi gani na una harufu nzuri, na majani yake ni mazuri, na maua yake ya kupendeza sana. Ndipo Mikaeli, mmoja wa malaika watakatifu wenye kuheshimiwa waliokuwa pamoja nami na kiongozi wao, akaniambia, unauliza kuhusu harufu ya mti, ni kwa nini unataka kujifunza ukweli? Kisha nikamjibu nikasema, natamani kujua kuhusu kila kitu, lakini hasa kuhusu huu mti. Naye akajibu akasema, huu mti mrefu uliouona ambao kilele chake ni kama kiti cha enzi cha Mungu, ndio kiti cha enzi hapa aketipo aliye mtakatifu mkuu, Bwana wa utukufu, mfalme wa milele. Atashuka kuitazama ardhi kwa wema. Ama mti huu wenye harufu nzuri
haijuzu mtu yoyote kugusa mpaka siku ya hukumu kuu, atakapolipiza kisasi juu ya wote na kuikamilisha, kisha ikatolewa kwa wenye haki na watakatifu. Na matunda yake atakuwa chakula cha wateule, itapandikizwa mahala patakatifu katika hekalu la Bwana mfalme wa milele. Ndipo atafurahi na kushangilia, na katika mahali patakatifu wataingia, na harufu yake itakuwa katika mifupa yao, na wataishi maisha marefu duniani kama walivyoishi baba zao, wala katika siku zao hakutakuwa na huzuni wala tauni au adhabu au msiba uwaguse. Kisha nikamhimidi Mungu wa utukufu mfalme wa milele, ambaye ametayarisha vitu kama hivyo kwa ajili ya wenye haki na kuviumba na kuahidi kuwapa. Sura ya 26. Katika sura hii ya 26 tunatazama Yerusalemu na milima, bila kusahau vijito. Sura ya 26. Kisha nikaenda kutoka huko mpaka katikati ya dunia, nikaona mahali palipobarikiwa, ambapo palikuwa na miti yenye matawi yenye kuchanua ya mti uliokatwa. Na hapo nikaona mlima mtakatifu. Chini ya mlima upande wa mashariki kulikuwa na kijito cha maji kikitiririka kuelekea kusini. Kisha nikaona upande wa mashariki mlima mwingine mrefu kuliko huu, na kati yao bonde lenye kina kirefu. Na upande wa magharibi palikuwa na mlima mwingine chini kuliko ule wa kwanza, na mwinuko mdogo, na bonde jingine lenye kina kirefu na kavu lilikuwa kwenye ncha za mlima, na mifereji yote ilikuwa na kina kirefu na miembamba ya miamba migumu, wala haikupandwa miti juu yake. Nami nikastaajabia miamba, nikastaajabia bonde, naam, nalistaajabia sana. Tukamilishe leo kwa kuitazama sura ya 37, ambapo katika sura hii ya 37 mpaka 41 tutaangazia mafumbo. Kuna fumbo la kwanza na fumbo la pili, bila kusahau fumbo la tatu. Kwa leo tukamilishe na sura 37, ambapo tutaangazia mafumbo. Sura ya 37. Ono la pili ambalo aliona, ono la hekima ambalo Henoko mwana wa Yaredi, mwana wa Mahaleli, mwana wa Kainani, mwana wa Enoshi, mwana wa Seti, mwana wa Adamu aliona. Na huu ndio mwanzo wa maono ya hekima niliyopaza sauti yangu kusema na kuambia wakao juu ya nchi. Sikieni enyi watu wa zamani, mkaone nyinyi mfuatao maneno ya mtakatifu. Mmoja nitakayonena mbele za Bwana wa roho, ilikuwa ni afadhali kuwatangazia wao tu watu wa zamani, lakini hata kutoka kwa wale wanaokuja nyuma hatutazuia mwanzo wa hekima. Mpaka leo hii hekima namna hii haijatolewa kamwe na Bwana wa roho kama mimi nilivyoipokea kwa ufahamu wangu, sawa sawa na urazi wa Bwana wa roho, ambaye kwa yeye nilipewa uzima wa milele. Basi mifano mitatu ilitolewa kwangu, nami nikainua sura yangu nikawaambia hao wanaokaa juu ya nchi. Hiki ni kitabu cha Enoki katika sura 17 mpaka sura 27. Kumbuka sura 27 tumeanza mafumbo, ambao tutakwenda nayo mpaka sura ya 41, ambapo Enoko anaangazia maono. Ni maono yapi? Kumbuka haya ni maono ambayo Enoko aliyaona alipokuwa katika safari za kumtembelea Mwenyezi Mungu. Hiki ni kitabu cha Enoko unachokipata ndani ya HMG Africa pekee.